Isakaola tu sasa unajua hii hii ni ile tu watu wamejua hii watu wamejua kama kuna ingine serikali imeficha kama kuna ingine serikali imeficha sasa ni hii peke yake sasa watu wamejua labda kuna kungine wameficha watu kuna ingine wameficha watu huwezi niambia wewe labda ulikosana na watu ukakatakata watu wote ukatupa hapo wale watu wote walikukosea ni serikali hiyo obvious tu ni hapo ni watu 14 wanaweza kukukosea wote wakati watu kukosea wote hawezi kukukosea watu wote wewe peke yako ni wenye walikuwa kando kando